mpenzi mtazamaji kwa muda na wakati huu ambapo tena tumepata fursa njema kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa sababu ya uhai, tunashukuru kwa sababu ya maisha, tunashukuru kwa mambo mengi ambayo ametujalia. Kwa hakika Mungu ni mwema kwa kila mtu. Hana upendeleo, hana ubaguzi. Vile ulivyo na katika hali yako, Mungu ni mwema. Na kwa sababu hiyo tunachukua fursa hii kwa ajili ya kusema asante kwake Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwema wakati wote, anatutendea mema, anatujalia mazuri, mengine tunayajua, mengine tunayaona na mengine hatuyajui. Kwamba Mungu huyu ni wa upendo, ni wa neema, ni wa huruma na anatujali wote pamoja. Lija ya kwamba kama binadamu tuna upungufu, tuna udhaifu, tuna unyonge na wakati mwingine tunalegea, lakini anatufumilia, anatupenda. Yeye tofauti na mwanadamu. Tukiishi nawe, tukifanya kazi nawe, tukishughulika kwa mambo mengi kwa pamoja, kuna wakati unafika unanichoka ama unachoka na mimi, unachoka na matendo yangu, unachoka na kazi zangu, unachoka hata na sura yangu kuwa karibu nawe. Huo ndio ukweli wa mambo. Na basi unasema, sitaki kumuona tena. Asionekane mbele ya macho yangu. Sitaki kusikia mambo yake. Sitaki kusikia hadithi zake. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo. Wakati mwingine unapoishi na kuona kwamba wakati mwingine unahisi kwamba unakataliwa na watu, basi ndivyo hali ya binadamu ilivyo. Lakini ningependa tuchukue taswira hiyo na tuiweke pale ambapo ingekuwa ni Mungu anaishi na kuelekea katika mkondo huo wa binadamu, hali ingekuwa vipi? Eti kwamba anakataa hata kusikia mambo yako, anakataa hata kuona sura yako, anakataa hata kukuona karibu naye, eti kwa sababu amechoka nawe. Labda kuna jambo ambalo alimfurahishi kwako, labda kuna vile amuambatani, vile anapenda na vile anataka. Lakini siku ya leo ningependa kukupatia tumaini. Siku ya leo ningependa kukushauri ya kwamba Mungu wetu ni tofauti. Na ndio sababu anaitwa Mungu, si binadamu kama mimi Geofrey, si binadamu kama yule John, si binadamu kama yule Frederick, lakini anatujali zote pamoja na bila kupendelea. Na anatufumilia sana. Kwa sababu hiyo, kazi yake ni njema na kila mmoja wetu anafurahia kuitwa mwana wa Mungu. Kwa sababu hiyo, mpenzi mtazamaji, ninakualika ili tuweze kutambua sifa zake Mwenyezi Mungu, hali yake Mwenyezi Mungu, nia na makusudi yake Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wetu. Ndio kusema yeye anawapenda watu wote, anakupenda, ananipenda na anampenda yule mwingine. Na basi tunaanzia pale ambapo tunaishi. Tunaishi kivipi? Kuanzia kwenye familia, kule kwenye jamii, uje pale kazini na kwingineko ambako unaishi na watu. Uhusiano wako uko wa namna gani? Unajua katika dunia hii kuna watu wanajipendelea na kujiona kwamba wao wako sawa kuliko wale watu wengine. Na watawastumu wale wengine na kuona kwamba hawafanyi vile inavyofaa. Na si kwamba hawafanyi hivyo, maana ni kwamba hawashirikiani kulingana na vile ambavyo hitaji la hao watu lilivyo. Basi hali kama hiyo inasababisha watu kuwaona wale wengine wasiofaa. Na ndio maana unasikia watu wanachochea watu. Watu wanavitini wengine. Na ukitafuta sababu haipo, basi vile kila mara tunafundishwa na kukumbushwa ya kwamba sisi tusiwe sababu ya kuanguka kwa imani na matumaini ya watu wengine kwake Mwenyezi Mungu. Labda utaniona mimi kama captain. Na kufitini, na kuchochea, na kufuruga, lakini pale
naishi katika kutangaza utukufu wa Mungu, upendo wa Mungu kwa watu, msamaha wa Mungu kwa watu, lakini mimi sina huo msamaha, sina huo upendo. Sioneshi hata dalili moja ya upendo kwa wenzangu katika familia, kazini na kwingineko. Je, hali hiyo inadhihirisha ule umungu ambao unatangaza ndani mwangu mimi kama mpatizwa? Saburi 124 basi 6 na mpaka 8 kunasema kwamba atukuzwe Mwenyezi Mungu ambaye hakutuacha makuchani mwao. Tumeponyoka kama ndege mtegoni. Mtego umeteguliwa nasi tukaokoka. Msaada wetu watoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tumeepuka wapi? Mtegoni. Yaani nitumaini na kupatia siku hii ya leo ya kwamba unayemtegemea, unayemcha, unayemtumikia ndiye anakupigania. Ndiye anakutegua kwenye mitego ya hao wanaokutafuta. Na wakati mwingine najiuliza, kwa nini ujifanye kuwa adui wa mwenzako? Na wewe ni mtoto wa Mungu na huyo ni mtoto wa Mungu. Tuachane na hizo njia. Adui mmoja tu, shetani. Tupambane naye. Nia zake na njia zake, matakwa yake yanajulikana. Wivu, chuki, vitina, uovu wa kila namna. Lakini mapenzi ya Mungu basi ni upendo, huruma, msamaha, utu wema na kuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Na kutakia wakati mwema, na shukuru kwa kuweza kutazama, na kumbuka unaweza endelea kutusupport kupitia kusubscribe kwa YouTube channel Captain Geofrey Omare.